Tumetembea hii nchi na baba. Mkoa wa Pwani, ngome ya baba. Mkoa wa Northeastern, ngome ya baba. Mkoa ya Mashariki, Ukambani na Meru, ngome ya baba. Nairobi, ngome ya baba. Bonde la ufa wa Maasai, wa Turkana, wa Samburu, wote nyuma ya baba. Mkoa Magharibi, ngome ya baba. Mkoa Nyanza, ngome ya baba. Hapa mkoa wa Kati. Hapa mkoa wa Kati. Tukiongozwa na mama Mother Karua. Lazima iwe ngome ya baba.